watoto wao their cousins. Alafu unaamka tu unaanza kuleta upuzi tu na kuanza kufanya mambo ambayo sio mazuri. Ya na wanaenda wanachoma nyumba ya mtu, alafu ananipigia mimi simu anasema tumemalizwa. Wewe usitumie hata akili wewe mwenyewe. Eh? Una surrender kabisa akili yako watu wengine wataka kwa sababu vita ambayo unaanza unataka hata kutafuta wengine wa kusaidia. So going forward wacha tuache maneno. You go to that place that nyinyi mmekuwa kule. Hata watu wanakaa namna gani? Hata hivi tutakuwa tunahesabu tu nyumba hii ni manyumba hizi kweli hizi. Umejenga tu vitu tu. All these years, over 30 years umekaa mahali unakaa kwa nyumba. Hata ujui kama uko ndani ama uko nje. Kwa sababu ukipanga vitu upote, baada ya kupanga utajenga nyumba nzuri, unapanga leo utaua jirani. We have to improve our standard of living, lazima watu wa focus kwa kwa watu ambao ni serious. Tumesema watu lazima usalama ni yako. Wewe ndio una benefit na hiyo salama. But leta GSU, oh leta ngapi watu saidia reinforcement hapa? Na wewe mwenyewe umeanza vita. Kama ulikuwa unajiweza ulikuwa unaanza vita sababu gani? So wakazi wa Nakuru mpaka ile upande wa Narok, we want people to be very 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 serious. Na watu kufikiria kwamba labda utaanza vita. Kwa sababu utaki mwenzako akae hapo, enda soma katiba tena ujue nasema nini. Kila mtu ako na haki kukaa mahali popote pale katika nchi, as long as umepata shamba kwa njia ya haki utakaa hapo. Lakini kusema kwamba sasa tutaki huyu akae hapa, unaanza vita. Wewe unaota ndoto ila hata mbaya itaisha, kwa sababu hakuna mtu ambaye atafukuzwa mahali ambapo anakaa legally na wewe kwa sababu umtaki hapo. Wewe ukiona yeye sio mtu mzuri, unaona yeye kama labda ni sura mbaya, wewe hama. Lakini useme kwamba utamhamisha yeye, maana wewe ndio uko na problem sio yeye. Wewe toka, kama dai ukaa na yeye toka. Yule anasema wewe utabaki hapa alafu mtoe pala iwezekani. That one is not possible. Hii ndio upuzi unafanyia kule upande wa Narok. Watu kupanganiana njama kwamba watafukuza. Iko swali? Maybe just naomba kwa nini kuna kwa dakika tatu. Dakika tatu? We are investigating politicians as well, and some of the people that were arrested are politicians or individuals with political ambitions, and people who believe that for you to be a serious politician you must make people fight. Yeah, some of those characters we will see them in court tomorrow. Because we are in here, probably we are even. The conflict has been persistent. Is the government maybe plans to maybe have a center whereby we can have maybe reports made, something like that, maybe a security hub? We have security installations there, and that's what I'm saying. If you have got issues with your neighbor, do not take up arms. Go to lawful authorities and report. The issues I want to hear here, the regional commissioner, is to hear that you went to a particular police station to report, or a particular administrative post to report, and your matter has not been resolved. Those are the things I want to deal with, to ensure that we've got accountability on the ground. But if you've got an issue, then you start fighting. Even all your genuine grievances are lost. Because now we are busy firefighting, yet you are suffering a grievance as an individual. Yeah, some of them have been arrested, and we are looking for another. If one has some chief is in custody, they'll be taken to court also. Nobody's above the law. Watu watano wamefariki kutokana na haya na hii vita. Wala ambao wamekufa wa umri wa chini sana ni miaka 16, umri wa juu ni miaka 35. Lakini kuna mmoja ambaye taarifa yake hatuna ya kutosha, hakuwa na kitambulisho, a non person, a non adult. Wala ambao wameumia ni watu 83 katika kutoka hizo sub county zote mbili. Mdogo ni miaka 19, yule wa juu sana miaka 58.
watu 40 bado wako hospitalini hapa Provincial General Hospital hapa Nakuru, Molo, Njoro na Elbagon, wanaendelea kupata matibabu, wako katika hali ambayo tunasema ni stable. Wale wanapata nafuu kidogo wanaruhusiwa kwenda nyumbani. Wale watu ambao wamekuwa displaced, wametoka nyumbani kwao either kwa sababu nyumba imechomwa ama kwa sababu wanahofia usalama wao, ni watu 3,008 na wako katika Nesuit Primary School, Nesuit Secondary School, Ainaptich Primary School, wako na Msegego Primary School na Elbagon Police Station. Hawa watu tunasema kwa sababu usalama umerejea warudi nyumbani, tuko na maofisa usalama wa kutosha warudi nyumbani, na watu wamekubali kuacha vita, kwa hivyo badala ya kuendelea kukaa katika hizo shule warudi warudi nyumbani. Wale ambao nyumba zao zilichomwa kama serikali ya national government, county government na Red Cross, tutawatafutia mabati, mbao kidogo, misumari, ili wajenge nyumba tena. Tutake watu wakae nje, kuna baridi nyingi kwa sasa. Zile nyumba ambao zimechomwa ni nyumba 198. Watu ambao wameshikwa ni watu 16, ikiwemo wanasiasa, ikiwemo watawala, assistant chief mmoja kwa hiyo group, na watashitakiwa na makosa ikiwemo mauaji ya kukusudia, uchomaji wa nyumba, arson, assault na promoting warlike activities. Na tungependa kuwasii watu wetu waendelee kuweka amani. Serikali imeanza mikakati ya kuanza kutanzua hili swala la mashamba katika hiyo sehemu ya Njoro, Elbagon, hizo settlement schemes ambazo ziko na caveat kwa sasa, tuone masuala gani ambayo yalichangiwa kuweka kwa hiyo caveat ili tuweze kupata suluhu la kudumu. Na pia tumesema kwamba hatutaki mambo mengi sana ikuwe ni mambo ya kwenda kotini all the time, kesi kotini, ili tupe chini kama washikadau ili tupate njia ambayo tutamaliza haya mambo ambayo yamekuwa yanaleta mizozo ya mara kwa mara. Those are two present that mtani lipa leo. Sawa. Ama kuna swali lingine? Yeah.